Haiwezekani kamwe kwamba wewe kila wakati baada ya kila uchaguzi kwamba wewe kuna maswala ambayo utaleta ukisema kwamba ni maswala ya kutetea haki za wananchi. Lakini ukweli ni kwamba ukiitwa kando uambiwe kwamba tutakupatia fursa uwe katika serikali, maswala yote yale uliokuwa unatetea wananchi yanaisha. Nataka nimwambie Raila Odinga kwamba sisi ni watu walio wanaoabudu Mungu na watu Mungu aliobariki na akili. Na kwa hivyo tumemuona ile 18, na kwa hivyo maandamano yake tunajua yanalenga kwamba yeye apate nafasi katika serikali. Na tunajua kwa maana yeye rais amesema ngo kamwe hapati chochote. Na kwa hivyo aridhike hayo. Niego